Endelea kusubscribe kwenye meza ya Victim Post ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Tunavyozungumza sasa hivi, tayari mashindano ya Nairobi City Marathon yamekwisha ng'oa nanga na barabara kuu kadhaa humu nchini Kenya ikiwemo ni expressway zimeweza kufungwa ili kuweza kupisha mashindano hayo ambayo Wakenya kutokea maeneo tofauti tofauti wanashiriki. Ikumbuke kwamba Nairobi City Marathon ni mashindano ambayo yamekuwepo kwa muda sasa, na unapata kwamba huwa yanampa nafasi kila Mkenya kushiriki na kuonyesha kipaji chake, na hivyo siku ya leo sisi tuko hapa kufuatilia Nairobi City Marathon na kila kitu ambacho kinaibuka kutokana na marathon hii. Utakuwa unapata ujio wote kwenye channel hii. Unachohitaji ni kusubscribe ili kupokea taarifa pindi tunavyozi upload, au sio?